Niko hapa na mheshimiwa Rigathi Gachagua. Adwa kakugo muriaga. Muriaga ringi. Makai mumirite atia. Mane na murutira ngobia. Asante sana. Turauga atiriri kuria gwitu nyiri. Adwa kirenyaga adwa kakugo na adwa nyiri tuciraga giki. Tuciraga giki. Kumoe ni amwai wake wake na uhuru wake nyata. Kuria nyiri turauga njamba ni ino inyu murauga atia. Neno ino ino ita Ruto ino ya ina ya goku ino neno agatio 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 adu akagumo moriaga adu anake aya aboda boda na sienta riria mwahurito ne matiangi na ndamugitira ni uhoro ama ni uhoro ama Wangu adu makiwato tulikuwa ya kerenya Mamenye ni yoto tatagira adu haya Ni horo ama Ni horo ama Ni mokuro kama na jabeno Ni mokuro kama na yo Unajua uyu Raila alisimama na Moi 1997 akawekwa chini na Moi Akasimama na Kibaki 207 Kibaki akamumwaga 2013 Uhuru akaweka yeye chini 2017 Uhuru akaweka yeye chini Sasa hii mzee ya miaka 80 akaweza na hii kijana Atawezana na huyu kijana. Siko malizia ya asubuhi. Adu akagumo na ila na marauga tozuna William Ruto na kama kia UDA. Na hii chama yetu ya UDA. Saa ile tulitoka Jubilee tulikubaliana. Hii nyumba yetu ni kubwa na tutakubali kila mtu akuje kwa UDA. Wengi walikosa kuja kwa sababu ya kutishwa na kushikwa. Kama mimi wananishikanga Friday. Wananisikaka Friday, wananifukia Friday, na Saturday, na Sunday, mate mimi natoka na endelea kuongea ukweli. Kwa hivyo, kila mtu akuja UDA. Wangapi wanasema kila mtu akuja UDA? Harambe! Harambe! Kwa hivyo UDA together na niwena. UDA! UDA! Kakumonea UDA! Na William Ruto! Na adu wakabaiki na UDA! Neko kathura jabero! Roshine kero wako, gashigana, gashigana, harambe, UDA, asanteni.